Right now, the head of public service in this country, Nimrogi. Juu Aisha Jumwa Nimrogi. I went to help my friend. Nimeona anasema Aisha Jumwa, sijui ni mganga. You are stupid, you pastor, you are stupid. Ni kama drama, ni kama video. Mchungaji wa kanisa la Neno Evangelism Center, Pastor James Maina Nganga, ameweza kumjibu mchungaji wa River of God Church, Pastor Tony Kiama, na ni baada ya Pastor Tony kudai kwamba waziri wa utumishi wa umma Aisha Jumwa ni mchawi halisi. Hayo ni madai ambayo Pastor Tony Kiama aliyatoa siku chache zilizopita kupitia video fulani ambayo ilikuwa ikienea sana kwenye mitandao ya kijamii. Kulingana na Pastor Tony, alidai kwamba Aisha Jumwa ni mrogi halisi na hapaswi kukua kwenye serikali. Right now, the head of public service in this country ni mrogi. Na alikuwa interviewed. By professionals in this country, some of them in parliament, na wakapitisha mrogi. Juu Aisha Jumwa ni mrogi. Na hayo ndiyo maneno ambayo yanaonekana yamemkwaza Pastor James Maina Nganga, ndiyo maana akaweza kuzungumzia kuhusu hili swala. Kulingana na video ambayo imekuwa ikienea sana kwenye mitandao ya kijamii, mchungaji huyu wa kanisa la Neno Evangelism Center amemkanya Pastor Tony Kiama dhidi ya kutamka maneno ambayo hana uhakika nayo, sio? Na mchungaji huyu aliweza kumkanya Pastor Tony Kiama akimwambia hivi: kile ambacho nakitamka hivi sasa kuna vile kinaweza tumika dhidi yake, na pia kuna vile anahatarisha maisha yake. Istoshe akimkanya dhidi ya kutamka maneno ya uchawi, kwa sababu kulingana na Pastor James Maina Nganga, Pastor Tony Kiama hajabobea kwenye masuala ya uchawi na mapepo. Yeye si gwiji kwenye sekta hiyo. Nimeona anasema Aisha Jumwa, sijui ni mganga. You are stupid, you pastor, you are stupid. Sasa unauliza Aisha Jumwa nini? I wish ni mimi nikuje nikungoe meno. Aisha Jumwa, those guys, they are not born again. Sema ageda Mombasa kwanza, aogele hapa. Wewe pastor ageda kwanza Mombasa. Wewe kwanza ni wa Muranga, unaongea nini kwanza? Wewe wachana na mambo ya wachawi. You know nothing about those things. Wewe mwenye hata hujaokoka. Ujaokoka ni ubeaza tu kutafuta followers kwa Facebook. Hey, Aisha Jumwa ni mshawi. Aisha, hiyo ni kutafuta face, unatafuta tu hiyo. Kumbuka kwamba siku chache zilizopita baada mchungaji Tony Kiama kutoa hayo madai, wakili wa Aisha Jumwa aliweza kumwambia mchungaji huyu muombe waziri huyu msamaha kupitia barua fulani ambayo imekuwa ikienea sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hatujiona kama mchungaji huyu ameomba msamaha kupitia kurasa zake za kijamii. Na ukiangalia kwenye kurasa yake rasmi wa Facebook, siku mbili zilizopita wakati barua hiyo ilitokea, kuna kile ambacho mchungaji huyu alikiandika, na kuna vile watu waliweza kutafsiri kwamba kiko connected na hicho kisanga cha yeye kutamka maneno hayo dhidi ya waziri huyo. Ukiangalia the last post ambayo ilikuwa pale 2 days, mchungaji huyu alimwambia Mungu hivi: utanifunika na mabawa yako, nitapata salama kwako. Wewe Mungu kimbilio na ngome yangu. Hayo ndio maneno ambayo yanaonekana kama yako connected na kile ambacho mchungaji huyu aliyatamka ama alikitamka siku chache zilizopita. Na pale kwenye comment section wafuasi wake tayari wanamwambia mtumishi wa Mungu, usife moyo, endelea kusimama wima na endelea kupigania haki zako kama kawaida na haki za Kikristo. Anyway, maoni yenu ni gani kuhusu visanga hivi? Unaweza tuachia maoni yako kwenye comment section, tuambie. Thank you for watching. Let's be next time. Bye-bye.